Beastie Boy. Unafanya mziki wa aina gani mwanangu? Trap, trap. Unafanya rap. Trap, trap, trap. Trap, entende kidogo hivyo trap nione. Yeah, yeah. Nikri kidogo nione unapo swing ile kinyamwezi. Mana umekaa kinyamwezi, hebu swing kidogo kama sekunde chache kinyamwezi nione hivyo swaga. Let's go. Kwenda, kwenda kabisa usinikele, spenda kabisa tena. Mteme kabisa usinichi wako subiri likifa mahali. Hivi ndo kisa cha demu wangu, mi kunitosa gai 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 gai. Ukoo wao wote vipusa. Ibana iko poa sana, anaitwa DSP Boy, anafanya trap kama unavyosikia. Yale maclunk mbele mbele fulani ni maswaga kama yote. Ukimwona Mnyamwezi mwenyewe unajua kabisa ni kaka Mnyamwezi.